Hi, Sasa. Good morning. London, nimerudi job. I thank God niko salama na Mungu anasaidia. Na asante sana kwa wale ambao kwamba walini pia pole after kumpoteza babangu. Na natakia kila laheri, Mungu awabariki. Sasa hivi tumerudi kazini rasmi. Niko hapa headquarter yetu ya Anka Premier Sacco ambapo iko maeneo ya Thika Town. Kwa direct opposite hapa Quickmart, unakuja, unapata hiyo ofisi ya Wells Fargo, then unaingia ndani. Karibuni sana nitawasafu. Kama sasa hivi tuko na plot ambazo kwamba tuko nazo na nitajaribu kuzieleza kwa kifupi, na ziko katika maeneo yanayofuata: Kiambu, Katunyaga ambapo tuko na 0.50 hectares ambayo inauzwa 1.6, na tuko na Nanyuki West Timua block ambao ni 0.0545 hectares na Nanyuki ambao tunauza 465 na kadhalika. Bado nitazionyesha kwa YouTube channel yetu na utaweza kujionea zaidi. So hizo ndio plots zenye tuko nazo currently kama unavyoziona, price zake pia. Yeah, thank you very much. Una wakati mwema. Mungu awabariki. Thank you. Yeah, bye bye.